Mwakilishe Mheshimiwa Babu Owino. Asanteni sana. Takbir. Takbir. Vijana ria. Vijana ra. Garisa tibim. Garisa tialala. Warembo ha. Wamama mwe. Asanteni sana. Jambo la kwanza, tunasema ya kwamba BBI fever ni noma kushinda coronavirus. Kwa hivyo hata kama hakuna mtu ambaye hataki kukuja kwa hii BBI, hata kama awe ni mjumbe wa hapa mwenye hataki, ajue hiyo fever itamshika. Hebu tetemeka kidogo, tetemeka kidogo. Hiyo ni fever ya BBI. Jambo la pili, hapa Garissa vijana hawana kazi. Kijana anaweza tamani kufa, lakini huyu kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Vijana tibim. Jambo la mwisho, Nyakanga na Vikaramba hawakutukanyaga chechele, walipolonga methali semayo, mwenye shoka bila shaka akosi kuni. Rais Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na rais wa wananchi Baba Raila Amolo Odinga wako na shoka na hawana shaka. Kwa hivyo BBI lazima ingie ndani. Vijana tibim. Asanteni.